Polisi wameanzisha msako wa kumtafuta mwanaume anayedhaniwa kumuua mkewe katika kaunti ya Nakuru kwa kumdunga kisu zaidi ya mara saba na kutoroka papo hapo. Phoebe, wang'ombe na taarifa zaidi kwenye mseto wa kaunti. Katika kaunti ya Nakuru, polisi wameanza msako wa kumtafuta mshukiwa wa kiume anayeshukiwa kumuua mkewe kwa kumdunga kisu zaidi ya mara saba na baadaye kutoroka eneo la tukio. Winnie Chepkirui mwenye miaka 41 anadaiwa kuuawa na Amos Njogona nyumbani mwao. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Nakuru Mashariki Martin Masika alithibitisha tukio hilo na kusema kuwa walifahamishwa kilichotokea na raia mmoja wa eneo hilo. We received a report at about 1:30 that somebody had been murdered. We came to the scene and actually we confirmed there's a lady who has been murdered. Na katika kaunti ya Machakos, Yunis anaomba haki baada ya kubakwa na kundi la wanaume mwezi wa Disemba mwaka uliopita. Anasema alijaribu kupiga kelele ili kupata msaada siku hiyo lakini iliambulia patupu, kwani wanaume hao walimziba mdomo. Walimvunja mguu wa kushoto na kumuacha na maumivu. Kwa bahati mwanaye alikuja kumuokoa na kumkimbiza katika hospitali kuu ya Machakos. Hajawahi kupata tiba ya mguu wake kutokana na changamoto za kifedha na hivyo kulazimika kubaki nyumbani kwa maumivu. Ana wasiwasi kuwa huenda mguu wake unaweza kuvimba usipotibiwa hivi karibuni. Mguu sasa nikaona sasa vile naendelea na kukaa, hii mguu njoo hata hiyo kikombe ilipotokana iko ndani, hii mpupa pile inangwarada huko ndani pile nasikianga uchungu nikipinduka njoo siwezi pinduka na lalanga na upande moja. Ninaona sasa hiyo kikombe inaweza anza kuoza na ifanye mpaka kuoze huko ndani nyama. Katika kaunti ya Nyandarua, maafisa wakuu wa wizara waliokuwa wameteuliwa na gavana Kiare Badilisha wameapishwa leo. Mkuu wa mkoa aliwaomba viongozi wakuu wapya kuwahudumia wananchi kwa uaminifu mkubwa akieleza kuwa watatumika ili kuleta mabadiliko. Viongozi wengine pia wamebainisha kuwa wamewekwa ofisini ili kuhudumia maslahi ya wananchi wa kawaida na kuwataka kuweka juhudi ili kuimarisha utoaji huduma. Phoebe Wang'ombe, Look Up TV. Today marks a new face of my government as this new team takes up from where their predecessors left. You are the new entrants into the great team of change drivers who come up to take critical leadership positions in our journey of change.